Unajua katika kutengeneza sheria lazima jambo lianze mahali, aidha wizara fulani ianzishe ndio hiyo mjana leleto bungeni ikue ile bill ndo ipitishwe na bunge, ikue act iende kwa rais assign, ikue law. So kuna hii mjadala ilikuwa ya kutengeneza jopo la IBC na ilianzishwa bungeni na ikaenda kwa rais, na rais yako na uwezo anaweza kubali kuisaini kwa sheria ama airudishe kwa mbunge. Na rais akirudisha kwa mbunge msipofanyia kitu yoyote itakuwa sheria. So inaonekana rais ameamua vile ilienda kwake, kuna vitu ameangalia na vile inji ilikuwa inaendelea, akaona ni mzuri rudi bunge, na pia anaandika na ile advice memo, kuna memo anapeana ikiwa pamoja na ile ile bill, rekebisheni hapa, rekebisheni hapa, rekebisheni hapa kulingana na mimi. So ndio inakuja mbunge pia tunarekebisha ile areas where rais amesema, ndio anarudishiwa anaisign. So ni kama katika mambo ya IBC ni kama hiyo bill yenye tulikuwa tumepitisha bungeni ikue act, rais ameirudisha, na ameirudisha tuipige msasa kulingana na wasia wake vile yeye anaona ndo aenda isign. Na ukiangalia jambo la kwanza lenye lilangaliziwa ni vile lilikuwa nominated, yale mashirika yanatoa wajumbe kuingia kwa IBC, Public Service Commission, Parliament Service Commission, Judicial Service Commission, the church clergy, kuna human rights, kuna Law Society of Kenya. Ikasemekana iko na uwezo ya mtu mwenye amekalia mamlaka kama rais kuinfluence all those departments watoe mtu mwenye anataka. Kwa hivyo na huyu, kumbuka huyu rais atakuja kuwa mgombeaji. Kwa hivyo kuna timu ambayo ilingechagua referee kulingana na hii vitu vile imetengenezwa. Kwa hivyo rais akasema anataka bipartisan team itengeneze ile ikue aipati mtu moja, yani haionekani kama inaengemea mtu moja kuwa na mamlaka ya kuchagua timu yenye itakuwa kwa IBC. Na ni jambo la busara kwa sababu lazima uchaguzi uwe wazi na pia uonekane uko wazi. Unajua kuna kuwa wazi na kuonekana kuwa wazi. Na hii ni njia moja ya uchaguzi kuonekana kuwa wazi. Kwa sababu IBC ikionekana ilichaguliwa kwa uwazi, already uchaguzi imeanza kupata ile nguvu ya kuonekana iko wazi. Na ndio rais akasema irudishwe, itengenezwe. Na unakumbuka Rais William Ruto hata last election alikuwa anasema hata muweke ndugu ya Raila Oburu Odinga akuwe chama na IBC, mimi sina shida ni nitashinda. So ndio anasema badala muanze kuona ni kama natengeneza IBC yenye itaveva Ruto, sasa turudishe, wekeni hiyo Oburu Odinga yenu ndio akuja kuwe chairman, bado nitawashinda.